mimi niliambia watu wa Sugoi wakate miti. Sinilisema hivyo. Wasipokata miti shida itaingia huko. Kwa ajili huyu mtoto aliiba pesa za serikali nyingi na zimekwisha. Na anaenda kushindwa tarehe 9. Mimi nilisema mwaka 2014 William Samoei Ruto hatakuwa president. William Samoei Ruto hatakuwa president. Mimi nataka nyinyi mseme William Samoei Ruto hatakuwa president. William Samoei Ruto hatakuwa president. Na yeye amelia kanisa, si ndio? Watu yake wamepiga simu. Wakamwambia ndugu yetu Raila ameshachukua kiti. Kama nyinyi watu wake wataamuka wote waende wapige kura, wewe hauna kura. Amelia kanisani, ilikuwa kwa television, Citizen TV. Mliona akitoa machozi. Wachunga atajinyonga, wakata miti. Sikoi wakata miti. Watoa dawa ya panya.